Mtoto anapokuwa mchanga mwanaume inafaa aangaliwe hata saizi ya uume wake kama uko saizi inayostahili. Na hiyo ndio tunahusisha kwamba aende kliniki. Kwenda kliniki sio kwenda kupima uzito tu, wanastahili kuangalia na mambo mengine kama hayo. Oh my God! Wow! Mimi ni daktari wa watoto. Sasa mtu atashangaa kwa nini daktari wa watoto tena anakuja kuongelea nguvu za kiume, lakini kama ulivyosema yapo maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuanza utotoni na yakaleta athari zake ukubwani. Tunajua kama magonjwa ya moyo yapo ambayo yanaweza kuanza utotoni akaja kupata shida zaidi ukubwani. Kwa hiyo leo tutaelezea kwanza nianze kwa maana. Kwa nini tunaelezea nguvu za kiume? Nguvu za kiume ni swala ambalo linagusa hisia za watu mbalimbali, wote wa kiume na wa kike, kwa sababu tendo la ndoa ufanisi wake unategemea mwanaume aliye salama pamoja na mwanamke aliye salama, lakini kwa leo tutajikita zaidi kwenye kuongelea upande wa mwanaume. Labda niliweke vizuri kwamba mwanamke aliye sawa na mwanaume aliye sawa ili iweze kupata ufanisi. Tatizo hili ni kubwa na linaathiri afya na niseme afya ya wahusika, na inaathiri bahati mbaya inaathiri hata upande wa pili, si mwanaume peke yake, kwa sababu kama nguvu za kiume hazitoshelezi, na maana tendo la ndoa haliwezi kuwa sawa, haliwezi kwenda kwa ufanisi. Kwa hiyo zipo takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba tatizo la kupungua nguvu za kiume linaongezeka. Wanasema kwamba linaongezeka zaidi kadiri umri unavyoenda. Sema chini ya miaka 40 ni kati ya 10%, lakini kuanzia miaka 50 ni kuanzia 35 mpaka 50 kwenda kwa wanaume, hapo ndo tunapoongelea. Lakini kuna tafiti nyingine zinaonyesha kwamba kati ya mwanaume mmoja kati ya wanaume watatu anaweza kuwa na upungufu wa nguvu za kiume za kiwango tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukubwa wa tatizo upo. Tatizo linaongezeka kulingana na umri. Zipo sababu za kibiolojia ambazo zinaweza zikaelezea kwa nini umri unavyoenda juu wa mwanaume nguvu za kiume zinaweza zikapungua. Tukienda kwenye kibiolojia, wanasema ili tendo la ndoa liwepo unahusisha sehemu ya hisia, lakini inahusisha mfumo wa fahamu, lakini pia na pamoja na damu, mfumo wa damu, mzunguko wa damu. Utakuja kujua kwamba ili uume uweze kusimama unahitaji mfumo wa damu uwe sawa. Kwa hiyo lakini kadiri mtu anavyokuwa, mfumo wa damu, mishipa ya damu inaweza ikaenda inapungua, yani damu inavyopita mishipa inaenda inakuwa na kutu, tunaweza nikasema labda kwa lugha nyepesi. Kwa damu haiwezi kujaa vizuri. Sehemu ya sababu kwa nini kipindi hiki ni muhimu kwa jamii ni kwamba unaweza ukawa na shida hii, haujatambua kwamba unastahili kuanza kutafuta matibabu. Kumbuka ni swala ambalo linahusisha mila na desturi. Swala la tendo la ndoa linahusisha mila na desturi, sio swala ambalo watu wengi wanajisikia kutoka na kuongelea, na linahusisha hisia, linagusa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kipindi kama hiki, wanaposikia taarifa kama hizi, ni muhimu sana, kwa sababu unaweza akasikia kwamba ana tatizo hilo, ila hajajua kama tatizo ndo limeshaanza. Kuna magonjwa ambayo anaweza mtoto akazaliwa nayo kwa mtoto, yani tangu amezaliwa, yakaathiri mfumo wake wa hormones, ambazo hizo hormones zinasaidia kukua kwa uume uweze kufikia ile size inayotakiwa. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mchanga mwanaume inafaa aangaliwe hata saizi ya uume wake kama uko saizi inayostahili. Na hiyo ndio tunahusisha kwamba aende kliniki. Kwenda kliniki sio kwenda kupima uzito tu, wanastahili kuangalia na mambo mengine kama hayo. Kwa mfano, mtoto anaweza kuzaliwa pia test zake hazijashuka, zinaitwa korodani. Korodani anaweza kuzaliwa zote ziko tumboni. Nakumbuka kwamba korodani ziko zimejitenga nje ya mwili, kwa sababu joto kubwa la tumboni linaweza likasababisha kuharibu, kile ndio kiwanda cha mbegu. Kwa hiyo akizaliwa korodani ziko juu,
Sasa kama mzazi hajagundua tangia mwanzo korodani za mtoto ziko juu, mtoto anapozaliwa, anapokuwa tumboni mwa mama, korodani zinatengenezwa tumboni huku, baadaye anapokaribia kuzaliwa zinashuka kwenda kwenye mfuko wake. Sasa ina maana kama zile korodani hazijashuka au imeshuka moja, nyingine haijashuka, hii inaweza ikapelekea kushindwa kuzalisha kiwango cha mbegu kinachotakiwa, na hata nguvu za kiume zinaweza kupungua. Lakini pia yapo magonjwa mengine ambayo yanaathiri mfumo wa fahamu. Mawasiliano kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye uume unapitia mifumo ya fahamu na inapitia mgongoni. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana shida ya mgongo ambao nerves haziendi chini vizuri, yawezekana asiweze kufanya tendo la ndoa vizuri. Kuna watoto wanazaliwa wana shida ya mgongo, tunawaita mgongo wazi. Na kama utakumbuka, kuna kipindi ambacho serikali inahimiza sana matumizi ya folic acid kipindi cha mimba, kuanzia inapotunga. Tena kabla, tunasema wale watoto wa kike, wakina mama ambao wako umri wa uzazi, inafaa wakati wa kupata ujauzito, kabla ajiandae, na mojawapo ni kuchukua madini na vitamini za folic acid mapema ili kuzuia mgongo wazi. Mgongo wazi, akiwa na mgongo wazi, unapelekea unaweza ukakata mawasiliano kati ya ubongo pamoja na kiungo wa uume, na akashindwa kufanya tendo la ndoa vizuri. Kwa hiyo yapo kweli maradhi mengine ambayo mtoto anazaliwa nayo, yasipoangaliwa vizuri wakati ule wa mwanzo anapozaliwa, yanaweza akaenda mpaka ukubwani na yakaathiri namna ambavyo anashiriki tendo la ndoa. Katika hili kila mmoja ana wajibu. Mzazi ana wajibu wake na mtoa huduma ana wajibu wake. Lakini kumbuka, mtoto huyo anakaa mikononi mwa mzazi muda mwingi, masaa yote. Anakuja siku moja labda kwa mwezi kuja kuona na mtaalamu wa afya. Kwa hiyo ndio maana kipindi kama hiki tunaelimisha umma kwamba unapokuwa na mwanao hata nyumbani, mchunguze vizuri, uangalie. Na kingine labda niongezee, kuna watoto wanazaliwa wana maumbile ambayo hayako sawa, anawezekana yale kati ya mwanamke au mwanaume, na mengine anaweza kawa sawa huku kwa muonekano, lakini kwa ndani ana maumbile ambayo ni tofauti, na hii inaweza ikajidhihirisha namna anavyokuwa, unaweza usione. Ndio maana uchunguzi wa kila wakati anapoenda kliniki ni muhimu sana, na mhudumu wa afya anafaa of course ana wajibu zaidi, kwa sababu ana utaalamu wa kuangalia. Sisi mtoto tunahimiza kwanza angaliwe kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo kila anapoenda kliniki. Tunalitazama hili katika engo 3, kwamba swala la kiakili au kisaikolojia pia na hisia, lakini pia uimara wa mishipa ya fahamu pamoja na mishipa ya damu. Lakini pia nimesema kwamba yapo magonjwa ambayo mtoto akizaliwa nayo yanaweza yakaathiri nguvu za kiume ukubwani. Tunaongelea ukubwani, sio udogoni. Zipo zile za kuzaliwa nazo kwa sababu amezaliwa nazo, au zipo za kuzipata baada ya kuzaliwa. Kwa mfano tuongelee pia mfano ulemavu uliokithiri ambao unaweza ukaathiri ufanisi wa tendo la ndoa. Hiyo sasa sio uume wenyewe tu peke yake, hata ufanisi. Kwa mfano mtu ambaye ana miguu haiko sawa sehemu za uume, inawezekana akawa na ulemavu mkubwa, huo unaweza ukapelekea tendo la ndoa lisiwe la ufanisi pia. Lakini yapo magonjwa ambayo ni ya genetics. Hayo hatuna control nayo. Yaani una namna, ni kwamba linatokea tumboni mtoto wakati anaumbika, na linaweza likaathiri mfumo mbalimbali ya mwili, hasa sehemu tumesema ya ubongo, inaweza ikaathiri mishipa ya damu, inaweza ikaathiri pia mishipa ya fahamu. Lakini kwa mfano kuna ugonjwa wa sickle cell. Sickle cell ni ugonjwa ambao upo na takwimu zinaonyesha upo, na ni ugonjwa wa kurithi. Pia una changamoto nyingi za muda mfupi na za muda mrefu. Hasa za muda mrefu, mojawapo inaathiri mishipa, inaathiri mifupa, inaweza kaleta shida kwenye ubongo, na yenyewe waathirika wa sickle cell inaweza, mojawapo ya changamoto wanaweza kuipata ni mojawapo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo hapo magonjwa mengine ambayo, kwa mfano maumbile ya sehemu za uzazi, anaweza kawa na uume ambao sehemu ya kutolea mbegu imewekwa chini badala ya kuwekwa kwenye hapa mwishoni. Kwa hiyo isipoangaliwa mapema, inaweza ikaathiri nguvu zake za kiume kule baadaye.
Lakini pia inakuwa ni tatizo la kuzaliwa nalo kwa Mungu au ni kisayansi sasa linatokea. Unajua, inaweza uumbaji unaweza katokea itilafu. Unavyoona ulemavu, mtu anavyozaliwa mlemavu ule wa kuzaliwa nao, inaweza ukawa wa kiakili au wa kimwili au wa kibiolojia, namna vyovyote vile, huo unatokea ndani. Ni itilafu zinazotokea kwenye masuala ya uumbaji. Sawa. Kwa ndio maana mtoto anaweza kuzaliwa ana shida kama hiyo. Lakini pia yapo yale ya sasa ambayo anayapata baada ya kuzaliwa. Kwa mfano, anaweza akawa na infection ambayo inaweza ikaathiri korodani. Zile korodani, kama utakumbuka, ndo sehemu ambako mbegu zinazaliwa. Zinaweza ikaathiri korodani zikawa zinazalisha mbegu chache. Unajua, kumbuka tunaongelea swala la nguvu za kiume, lakini nguvu za kiume ndo zinaleta ufanisi kwenye tendo la ndoa na ndo zinaleta ufanisi kwenye uzazi. Kwa hiyo akipata shida kwenye korodani, inaweza ikasababisha au anazalisha mbegu hafifu, au zikawa kwa idadi ziko sawa, lakini zenyewe ubora wake hautoshe. Labda unajua mbegu zinabidi ziogelee kuweza kufikia mbegu ya kike. Kwa hiyo inawezekana zikawa zinashindwa kuogelea kwa sababu ya ile changamoto iliyotokea hapo awali. Lakini pia yapo mambo mengine kama mtoto anaweza kupata magonjwa ya kupata baadaye kama kansa. Kansa yenyewe inaweza ikaathiri mfumo wa uzazi. Lakini pia matibabu ya kansa pia, hasa mionzi, inaweza ikaathiri pia hizo sehemu tatu nilizozitaja, sehemu ya mishipa ya fahamu, mishipa ya damu pamoja na ubongo zaidi. Lakini lingine nisisitize zaidi upande wa lishe ya utotoni. Mtoto anapozaliwa, anapokuwa, lishe ya awali inaweza ikaathiri namna mtu anavyokuwa na nguvu za kiume au. Kwa lishe bora ni muhimu sana. Tunaposisitiza kwamba watoto wapate lishe bora, ni muhimu sana. Mtu ambaye ana lishe nzuri inaweza ikampelekea kupata shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa nirudi kwenye swala la makuzi. Swala la makuzi ili si linaweza likaanza utotoni tunasema, ila likaenda kupata dalili zake zikajionyesha ukubwani. Ndio tunachojikita pale. Kama sehemu ya akili haiko sawa, inaweza ikaathiri tendo litakalofanyika. Kwa watoto, wanasema watoto walioathirika, waliopata mateso wakiwa wadogo, mateso yanaweza yakawa ya kimwili na mateso yanaweza kuwa ya kiakili au ya kihisia. Kwa mfano, watoto ambao wameathirika na matukio makubwa kama vita iliyopelekea pengine kupoteza makazi, kupoteza ndugu zao wa karibu, kupoteza wazazi, kwa hiyo wakaathirika kiakili na kihisia, hii inaweza ikawapelekea ukubwani kupata hiyo shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Si moja kwa moja, lakini hawa waliopata shida kwenye utotoni ndio hao wanaweza kanywa pombe sana. Pombe iliyokithiri inaathiri nguvu za kiume. Yes, uraibu wa pombe, madawa ya kulevya, hivi vyote vinaenda kuathiri hizo sehemu tatu nilizokuambia, sehemu ya kiakili na kihisia pamoja sehemu ya mishipa ya damu na mishipa ya fahamu. Tujikite hapo kwenye utaalamu wa ushahidi wa kisayansi. Kwa sababu kama mtaalamu, matumizi ya hivyo vitu kwa ajili ya kuleta ufanisi katika tendo la ndoa, kwa watu wanaofanya hivyo wako sahihi? Ukisoma sehemu zote, hata wanasema tendo la ndoa ni tendo ambalo linastahili kuwa natural. Inawezekana huyu anayefanya hivyo tayari amesha experience shida ya upungufu wa nguvu za kiume tayari, ila anajaribu kutafuta nafuu. Na hilo ndio tunalojaribu kuambia jamii kwamba ukiona kwamba ili uweze kufanya hivyo ndio ufanikiwe, tayari kutakuwa na shida labda pengine ambapo umeshaanza. Unajua upungufu wa nguvu za kiume hauji siku moja. Ni mchakato ambao unaweza ukaupitia polepole na unaenda na advance mpaka inaenda kiwango cha juu. Sasa nilikuwa ninamalizia pointi yangu pale nilipokuwa na kueleza kuhusu kwamba mtoto aliyeumizwa kihisia akiwa mdogo kwa namna yoyote, inaweza ikawa kama vita nimekwambia, inaweza ikawa kutengana kwa wazazi. Mtoto akiwa mdogo, wazazi wakitengana akiwa mdogo, inamwathiri hadi utu uzima wake, namna atakavyoishi, namna atakavyoishi na watu wengine, mtazamo wake kwa watu wengine, mtazamo wake kwa wanawake. Mtoto aliyeshuhudia mamake anateswa sana na babake, hiyo mtoto walioumizwa kwa njia hiyo,
wanaweza ikaja hadi huko. Lakini wengine wanasema hata mahusiano ya mzazi na mtoto. Mtoto ambaye amekuwa na uhusiano duni na mzazi mmojawapo unaweza ukapelekea tendo. Kwa mfano, ipo tumeshasikia kwamba mtoto wa kike au wa kiume anaweza akadhulumiwa na mtu wake wa karibu sana, ikiwemo na mzazi. Hiyo anaipeleka mpaka ukubwani, inaweza ikaathiri namna anavyolitazama tendo la ndoa, na akawa nguvu za kiume, sehemu ya hisia sasa na saikolojia, anashindwa kuhimili na kulifanikisha hilo tendo la ndoa. Kwa hiyo makuzi ya mtoto ni muhimu sana. Upendo, wanasema mtoto aliyekulia katika upendo kati ya wazazi na jamii, kama hakuna mambo mengine tuliyoyataja au atakayoyapata ukubwani, wanasema ni rahisi tendo la ndoa akawa na mtazamo chanya na likawa ni tendo ambalo ana la furaha kwake. Kuna watoto tunao wa kisukari hadi watoto wa miezi mitatu chini ya mwaka mmoja wana kisukari, na akishapata kisukari cha ile aina ya kwanza type 1 anaenda nayo hadi ukubwani. Sasa kisukari katika mojawapo ya sehemu ambayo inafanya vibaya ni katika zile sehemu tatu nilizokuambia, sehemu ya mishipa ya fahamu pamoja na mishipa ya damu. Hisia na hii inaathiri wote ni kwa vile tunaongelea nguvu za kiume basi, lakini sitagusia za nguvu za kike, lakini inaathiri hata upande wa pili, kwa kama amepata kisukari kwa watoto, hiyo aliyodumu nayo mpaka ukubwani, isipokuwa controlled vizuri, asipopata matibabu sahihi, sukari yake kabaki kwenye kiwango ambacho kinakubalika, mishipa ya fahamu inaendelea kupata changamoto na mishipa ya damu inaendelea kupata changamoto. Lakini pia anaweza kupata maradhi mengine ambayo yanaambatana hapo, kama maradhi ya moyo, maradhi ya figo. Haya yote yanaweza yakachangia kushindwa kupata nguvu za kiume kama anavyostahili. Nguvu za kiume sisi sio kitu ambacho tunakitafuta katika maisha yetu ya kila siku kwa watoto. Kuhusu uliosema, tunawapokea wa kisukari, tunao wengi, tuna watoto zaidi ya 100 wanaokuja hospitalini kwetu hapa kwa ajili ya kupata huduma ya ufuatiliaji wa swala la kisukari, wapo. Na tunao watoto ambao wanapata shida hizo, ambazo wana shida ya maumbile kama nilivyokuambia, na wanaenda tuna timu inaitwa jumuishi, timu jumuishi. Humo kuna daktari wa watoto, humo kuna daktari wa masuala ya mkojo, humo kuna daktari wa upasuaji, humo kuna daktari wa masuala ya mtaalamu wa masuala ya hormones na nini. Kwa hiyo inategemea mtoto amekujaje. Hiyo huduma zote ziko hapa hospitalini Bugando, ambazo mtoto kama ana shida kama hizo zinazorekebishika, ambazo sio ambaye ana shida za kudumu, kwa mfano hizo za genetics, hiyo anahitaji kufollow up, kumfuatilia kwa muda mrefu. Lakini kuna zile ambazo zinahitaji kubadilisha, yani kupasuaji, labda kuweza kuziweka sawa. Hiyo huduma hapa hospitalini inapatikana. Swala la nguvu za kiume ni swala la muhimu kuliongelea, si kwa watoto, si kwa watu wazima, kwa sababu aliye mtu mzima alikuwa mtoto. Kama unakumbuka, nilikwambia kwamba yapo magonjwa ya utotoni yanayopelekea kupata shida ukubwani. Namwambia huyo mzazi anayefikiria kwamba si vizuri kuliongelea hapa, afikirie yule mtu ambaye hana nguvu za kiume na ni bado yuko kwenye miaka unajua mwanaume anaendelea na tendo la ndoa mpaka umri wa juu sana. Aje akutane na mtu ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Tafiti zinaonyesha mtu ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa na alistahili au analifanya, anaathirika kwa namna nyingi sana. Anasema inaathiri mahusiano ya ndoa. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu tendo la ndoa haliwezekani. Lakini linaleta afya ya kiakili ya mtu inashuka. Ujasiri wa mtu unashuka. Ile self esteem inashuka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia wanasema inaleta hadi suicidal idea, yani hali ya kutaka kujidhuru. Lakini pia mzazi huyu akumbuke kwamba mwanae huyu anayesema asisikilize masuala haya, anamuandaa kuwa mme wa mtu au mke wa mtu, na hakuna anayetaka kuolewa na mtu ambaye hana nguvu za kiume. Kwa hiyo mzazi, ni vizuri swala hili
kulifuatilia kwa mtoto, kuona kimaumbile yuko sawa, kiakili yuko sawa, ana elimu nzuri inayoendana na maadili ya Kitanzania na maadili ya mila na desturi kulingana anapotoka, inayohusu masuala ya tendo la ndoa. Kwa hiyo jamii, tusifiche swala la kupungukiwa nguvu za kiume ni sehemu ya maradhi ambayo baadhi ya vyanzo vinaweza vikatibika na mtu akarudi sawa. Kwa hiyo wasisite kuja kwa wataalamu. Lakini kwa watoto sasa, ninaomba ukimpeleka mtoto wako kliniki wa kiume, mwambie mtaalamu amchunguze. Asipime uzito tu akarudi nyumbani. Afuatilie na makuzi mengine yakiwemo kwamba ukuaji wake wa masuala ya uzazi. Asante.